Let me honor especially our father, the mother, President Baba Wamtasa, Vajinja Mugan, this is the same Akakosha, Makore Penda Pura, Muro, Abuaga Gara, Karikate, the Kadini, Joba Kakatangi, up to his Akwea Shanduko. Doma kaka changi ganya ya yokuti na hapya chenji mwini kapuno. Bachangi ya kaka chunga mbili ya isutri kumayu. Mushuro mokuge wa mkabe. Chasa ya na omteta. Tiri masu tete na mkoma skari. Wakatiti ya koma na mkumeza mwini. Besi.